bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Masai TV? Natumaini hujambo na uko poa kabisa. Leo hii niko hapa kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kutokea hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kama ilivyo ada yangu kwa kila siku. Cha kufanya ni kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali pindi tunapokuwa yamewekwa katika channel hii. Mojawapo ya current issue ambayo inaendelea sasa hivi tunafahamu ni issue za bungeni, ambapo jana tulishuhudia uapisho, lakini pia tunashuhudia pia leo hii uteuzi umeweza kufanyika, ikiwa ni pamoja na uteuzi wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Mwigulu Lameck Nchemba ameweza kubahatika katika kinyang'anyiro hicho kwamba ameweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika wadhifa wa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya kitu ambacho ameweza kukizungumza leo hii Mwigulu Nchemba ni kuweza kuwapukutisha au kudili na wale watu ambao wanapenda rushwa, watu ambao wanapenda kupokea rushwa. Ameweza kusema kwamba atadili nao ipasavyo, lakini pia amewasa wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii. Lakini mojawapo ya kitu ambacho kina trendi katika mitandao ya kijamii ni hiki hapa. Tunamfahamu yule mbunge wa pale Kigoma mjini, namzungumzia Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo. Amekuwa akishare moment tofauti katika mitandao ya kijamii zikimonyesha anapokuwa akiingia bungeni anakuwa na post, lakini pia ndani ya bunge anakuwa akiposti pia. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti kufuatia hiki ambacho anakifanya Baba Levo, kwamba wanajiuliza huu ni ulimbukeni au ni nini? Inawezekanaje kila siku anapoingia bungeni anaposti video katika ukurasa wa Instagram? Kila aingiapo bungeni Baba Levo lazima ashare video katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mashabiki huwa wanamvaa kila siku, lakini ni kwamba hakomi. Hakomi kwa hiki ambacho anaambiwa na mashabiki zake. Lakini pia tuliweza kushuhudia siku ya jana katika uapisho, juzi katika uapisho wake aliweza kuapisha kwamba mimi Revocatus Chipando Baba Levo, akaweza kukatazwa na Musa Zungu kwamba asitaje ile jina la Baba Levo. Kwa hiyo nitakusogezea pia mojawapo ya comments za mashabiki ambazo wamekuwa hawazifurahi, hawapendelei kile ambacho anakifanya Baba Levo kila siku, lakini wengi wao wanacheka tu kwa sababu ni kama vile wamemzoea kama ni mtu wa utani hivyo. Huyo anajiita Nakaya Sumari kasema na kufurahia kinoma, lakini pia ni Kivuruge amesema badilisha hata mwendo kasi basi. Lakini pia huyo anajiita Icom Studio kasema first year hata shule wanaanzaga hivyo. Lakini huyo anajiita Waina Face kasema mbona tutakoma mpaka miaka 5 ishe. Lakini pia huyo anajiita Kalviki kasema ila suti, kisha akacheka. Huyo anajiita Lawyer Mungaje Yara kasema ndoto utimia ukipigania Mandela. Baba Levo yuko bungeni nje yote ya system amepigania alichoamini na akashinda. Lakini Dennis Brown kasema watakoma na huyu muha bungeni huko. Lakini wengine kaandika anajiita Jamila Sakina, bila kusahau Ramson to 6 kasema vitu vimeanza kukaa sawa, bado muondoko tu, maana hii tembea ni ya ku cash out. Hizo ni miongoni tu mwa baadhi ya comment za mashabiki ambao wanamfuatilia Baba Levo katika shughuli zake za pale bungeni. Lakini pia tunashuhudia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kubadilisha icon, means kaandika pale juu member of parliament, tofauti na mwanzo alivyokuwa ameandika mambo ya Wasafi na vitu kama hivyo. Hii ni Masai TV mtazamaji, lakini pia nakumbusha kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuweza kuwa nasi kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zikipandishwa kila itwapo leo, na wakati wowote matukio yanapokuwa yametokea, basi tarajia kuyaona hapa katika channel yetu pendwa ya Masai TV. Cha kufanya hebu subscribe channel hii, afu utakuwa umetisha kinoma noma. Langu jina ni Diana Masai.